Kijiji cha Mwambao kilikuwa kimya kila usiku. Taa chache za mafuta zilitoa mwanga hafifu na upepo mwanana ulivuma taratibu kati ya nyumba za udongo. Mama Feti alikuwa mwanamke mwenye umri wa miaka 39. Alikuwa bado mzuri sana, mwenye umbo lililotunzwa vizuri na macho yaliyobeba siri nyingi. Aliishi na mtoto wake pekee, Fet, msichana wa miaka 21, mwenye uzuri uliowafanya vijana wengi wa kijiji kumtamani. Lakini hakuna aliyejua kuwa Mama Feti alikuwa na siri nzito moyoni mwake. Siku moja jioni, Mama Feti alikutana na kijana mmoja sokoni. Alikuwa anaitwa Sheb. Sheb alikuwa kijana wa miaka 25, mrefu, mwenye tabasamu la kuvutia na sauti ya utulivu. Alivaa shati lililomkaa vizuri na kila alipoongea, Mama Feti alihisi moyo wake ukipiga kwa kasi isiyo ya kawaida. Kilichoanza kama mazungumzo ya kawaida kiligeuka kuwa mazoea. Sheba alianza kumtembelea Mama Feti usiku kwa siri. Walikutana nje ya nyumba, gizani, wakiongea kwa sauti ya chini. "Sitaki Feti ajue," Mama Feti alisema mara nyingi. Sheb alitabasamu tu. "Usijali." Mama Feti alimwamini, lakini hakujua kuwa Sheb alikuwa na mipango mingine. Wiki zilipopita, Feti alianza kubadilika. Alianza kucheka peke yake, kushika simu muda mrefu na wakati mwingine kutoka nje jioni bila kueleza anaenda wapi. Mama Feti alianza kuhisi kitu si cha kawaida. Siku moja alimuuliza, "Fet, unaongea na nani sana siku hizi?" Feti alitabasamu na kusema, "Ni rafiki tu mama." Lakini macho yake yalikuwa yanaficha kitu. Usiku huo huo, Mama Feti alipokea ujumbe kutoka kwa Sheb. "Nimekumisi. Leo siwezi kuja." Ilikuwa mara ya kwanza Sheb kusema hivyo. Mama Feti alihisi maumivu kidogo moyoni. Siku zilizopita, Sheb alianza kuwa mbali. Hakupiga simu sana, hakutembelea tena kama zamani. Mama Feti alianza kuhisi wivu, hofu na wasiwasi. Usiku mmoja, aliamua kumfuata Fet kwa siri. Feti alitoka nje ya nyumba taratibu, akitembea kuelekea upande wa nyuma wa kijiji. Mama Feti alimfuata kimya kimya, moyo wake ukidunda kwa nguvu. Feti alisimama karibu na mti mkubwa wa mwembe, na hapo hapo kulikuwa na mwanamume. Mama Feti hakuweza kuona vizuri uso wake, lakini aliona jinsi walivyokuwa karibu, jinsi walivyocheka, jinsi walivyotazamana. Moyo wa Mama Feti ulianza kuvunjika polepole. Alisogea karibu kidogo, na hapo ndipo aliposikia sauti. Ilikuwa sauti aliyokuwa anaijua vizuri sana. "Sheb." "Fet, nakupenda," Sheb alisema kwa sauti ya chini. Dunia ya Mama Feti ilisimama. Mwili wake ulitetemeka. Akajificha nyuma ya mti, macho yake yakijaa machozi. Lakini bado hakutaka kuamini. Labda amekosea. Labda si yeye. Usiku uliofuata, Mama Feti aliamua kufanya kitu kingebadilisha maisha yake milele. Alienda moja kwa moja kwenye nyumba ndogo aliyokuwa anakutana na Sheb kwa siri. Mlango ulikuwa umefungwa kidogo. Ndani alisikia sauti. Sauti ya kicheka, sauti ya Fet na sauti ya Sheb. Moyo wake ulianza kupiga kwa nguvu sana. Kwa mikono iliyokuwa inatetemeka, alisukuma mlango polepole. Mlango ulifunguka, na hapo ndipo alipoona ukweli wote. Sheb alikuwa amesimama karibu sana na Fet, mkono wake ukiwa umeshika mkono wa Fet, na Fet akasema kwa sauti ya upendo, "Sheb, sitaki mama ajue kuhusu sisi." Mama Feti alisimama pale mlangoni. Mwili wake uliganda. Macho yake yakakutana na macho ya Sheb. Na kwa sekunde hiyo, Sheb aligundua kuwa siri yake imefichuliwa. Hakuna aliyesema neno. Kimya kizito kilitawala. Na moyo wa Mama Feti ulivunjika vipande vipande.